Kamete ya ugitiri mwena wagisuwaine yugete ni abiriria mibango ya kwethana na are marabia na madhomo makirira kia miroga mamiruru na kuingilia adwethe siya kwene siya otoyi igisigwine keu. Komishona wa gitarogi ya gisuwaine John Elungata dhudha wa kuruguria mwako wa wavisi ya sivugisiwaine kia handaraku gaseni mwena wata na delta ugete onare maralia meyario ya kumeneleli ya bururi mali o italini reu. Hano watu wa kinarani ambao wanaenda kufanyua radicalization mzee kama uyu mtoto ni wako na umsemi utajua wewe ndio umemtuma huko. Ereti neno asiali na mamatena tigona dhudha, makiulio kunyete itemi vale kuruta siana siyaome tigomero ngireru. Ugoko makiweo mukana wako waka kubithirira, aleme ingiretie neikudisi otoi. Yule kuna nafundisha watoto, atiyo hii Kenya ni mbaya, sijui inafanya nini, sijui inafanya mtu kama huyu ni muhaini, anasahili wakamatwe na ashtakiwe. Ibide inyori uaikari magisigo gekeni maulete dhirikari, ogusejeria adwa kuru ibade na mabeo siya kereu, makiuga siya tene na ila magiriria kudhie kodu kuraibu. Kuna maneno maneno zinaendelea ya mkwamba, kuna certain elements, wanataka kuleta shida, wanataka kufanya radicalization of the youth. Amekwamba ni bora, kama itezekane itaibwe vituo moja pale sehemu ya tobe ticharaka. So that wasitoke kule olda hivu mkokani, wasigie murara, hili tatizo lao. Watatuliwe pale. Ofisi ya chief imeanzishwa na ni ofisi kubwa iko hapo. Mungu akipenda ofisi ya kitambulisho ianzishwe hapa hapa. Mutaratara wa waki wa wavisi ya sivugisiwaine geke ugasirivetio ni kigena kia NGCDF gisiwaine geke. Gilivotera Inoro TV. Jetago Masi, wadia wa Murithi.